DL Group Chair na ambaye pia ni moja ya wale halmashauri ya Investment Authority. Ningependa pia kumtambua uwepo yake, pia naye amekuja tusherekee pamoja siku ya leo. Rais, mheshimiwa jirani wangu, hapa tuko ni Keses, na hapa jirani ni Kapseret, mheshimiwa Oscar Suti, ametuma apology yake kwa kuwa hii siku ilipofika, hapa awali walikuwa wamepanga na familia kusherekea kwingine. Na hivyo amesema tuko pamoja kwa maombi, ametuma udhuru yake siku ya leo. Rais, ili niweze kukamilisha, niruhusu tu nikamilishe kwa maneno mawili.